Hapa hivi mimi naitwa Steve na nakuuliza wewe unajisikia aje vile kituo kipya cha polisi imefunguliwa Butula? Mimi naitwa Mwanzo Tieno na kama nilizaliwa Sikaraza Foundation. Mimi nimefurahi sana mheshimiwa kuletea kituo cha polisi. Kwa ajili tunaangalia pale kwa tunaelekea kule Bumale ni mbali. Na nimeshukuru kwa ajili huduma yako karibu. Hata mwenye hana fedha, mwenye anapata shida, anatoka huku ili aende aone mtu wake na aone ameshikwa kwa ajili ya nini. Kwa hiyo tunafurahia huo huduma na tunafurahia mheshimiwa kuleta hiyo huduma, na hiyo ndio maendeleo kulingana na kile tunakaa huko. Kabla kusijamaliza, lakini hapo awali ni changamoto zipi ambazo mlikuwa mnapitia nyinyi kama wakazi wa Butula? Sisi wakazi wa Butula tulikuwa tunateseka. Mtu wako kishiko unaenda Bumala, unateseka na transport ama uende Busia, mtu upelekwa kotini, unatumia transport pesa nyingi. Pale unataka polisi pia umuone, lazima nini, hiyo ilikuwa ni gharama. Lakini tunashukuru kwa ile huduma tumepata karibu, na tunashukuru akuwe na maendeleo kama haya. Asante tena kiendelea tu kidogo. Sasa kuna mwingine hapa ambaye ni mwananchi kutoka tu eneo bunge la Butula. Una hisia gani kusikia kwamba Butula wamefungua kituo kipya cha polisi? Tuambie tu unaitwa nani kwanza alafu ndio. Mimi wananiita Douglas Oino, mimi ni mkaaji wa hapa Butula. Wetu na hapa Butula gani sekondari hapa. Na ile kituo cha polisi kimefanya vizuri kutuletea hapa. Na ile maoni yangu yenye mimi nataka niambie wananchi tufurahie hii mradi kwa sababu ni ulinzi, tutalindwa hapa vizuri, tutakuwa na security, na inatakana serikali, polisi pamoja na viongozi wakuu ili wakaweze kuheshimu wananchi, sio kushikashika tu watu ovyo ovyo. Hata wale wenye watu wana makosa wanatakana pia hao wajue sheria, na ni vizuri tukiwa na serikali kutuwa na polisi mali hapa, kwa sababu maduka zetu zitakuwa salama, vitu zetu zitakuwa salama, kila watoto wetu pia watakuwa salama. Na unatakana wakipata watu kama wamepata makosa, sio vizuri kushikashika watu ovyo ovyo, ni vizuri kuongelesha watu. Hata watu wetu kama bodaboda, kwa sababu kazi Kenya hakuna, hata kama iko makosa wanatakana waongeleshwe pole pole, sio tu kushikwa na kuwekwa ndani. Jambo lingine inaweza sema hawa wafanyabiashara wa Butula ni watu wenye wafanyabiashara ndogo ndogo. Hapa Uchiman wa hapa Butula anaenda kulinda duka na analinda na fimbo. Askari inafikanga saa 3 wanaenda kulala. Wanatakana wazunguke usiku yote hadi kufika usibui. Kuanzia saa 12 hadi saa 12 wakizunguka town ya Butula ili wafanyabiashara wakue salama. Tena wafanyi biashara, watu wageni watoke mbali, wakuje, wafanye biashara Butula. Na tunataka watu watoke mbali mbali, wakuje wafanye biashara Butula. Sasa Butula tuko na usalama, kwa sababu tuko na security ile ya kutosha. Na tuko na hata watu walete watoto wao kuja wasome Butula, tuko na security ya kutosha, tuko na maendeleo ile sasa nzuri katika hapa kwetu Butula. Lakini ile kitu ambayo naweza sema, maofisasi wetu wazunguke usiku mzima, kwa sababu wizi ile ndogo ndogo tukaweza kumaliza Butula. Chukua maoni ya wananchi kuhusu kituo cha polisi ambacho kimefunguliwa hivi karibuni na mheshimiwa wa Butula Joseph Mayero yule. Wananchi wako na mengi kusema kwa kituo hicho. Niko hapa na mmoja wao anaweza eleza wananchi. Kwa majina unaitwa nani ndugu? Kwa majina naitwa Idi Juma. Toka maeneo ya mimi ni mfanya biashara katikati hapa ndani ya town. Niko na maoni yake kuhusu kituo ambacho kimetangazwa karibuni, kituo hiki ambacho ni kipya hapa Butula. Ni maoni yapi ambayo unaeleza, unatoa kwa wananchi? Kituo cha polisi sio kipya, kilikuwa tangu tunafanya hapa biashara na polisi, sio kigeni. Na hata tukienda tukiwa na shida hapa kwa kutuambia tujiandikie watchman sisi wenyewe. Tunaibiwa hata hapa opposite police station huwa tunaibiwa, na wanasema ya kwamba tuwe na watchman wenye wanatuangalia. Sasa sioni umuhimu kubwa yenye imefanya wakajenga hapa, hata wangejenga hata huko sisi, kwa sababu hakuna umuhimu sana kama sisi wana biashara tunaibiwa. Lakini ukishaibiwa, ukienda pale malalamishi, utaambiwa lazima kuwe na watchman mwenyewe. Sasa umuhimu wake kuwa hapa, kuwa pale Bumala, kuwa pale Sibulu. Okay, wengine watasema ni karibu, service itakuwa karibu, lakini sio muhimu ya kwamba security itakuwa vizuri. Security
itakuwa tu bado mbaya ile ile, kwa sababu ilikuwa sio kitu kigeni. Hiyo ndio maoni yangu.